Madam, inakuwa aje? Excuse me. I have a boyfriend. I have a man. I also have a girlfriend. Oh my God, umechafuka. Acha nikuletee kitu. Kumgombaniwa wewe. Release kabla nioge. I hope itakutosha. Hii ni moto? Eh. Itakutosha mazaa inakaa kubwa. Kwani ya boy wako nini? Yake. Ni boy wako? Ah, hii basi narudisha. Lazima nirudishe. Lazima nirudishe mazaa. Nashukuru sana mama, lazima nirudishe. Salimia mama. Lazima salimia boyfriend. Wacha nitoke mazaa. It's not what it was. It's